Karibu msikilizaji katika matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Karorobi. Moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, mimi ni David Nkia. Tulionayo katika Dira ya Dunia. Iran yailaumu Marekani kwa kuvunjika kwa mazungumzo kati yao, ikisema Marekani ina matakwa mengi mno, huku kansela wa Ujerumani akisema Iran inaifedhesha Marekani. Ikulu ya rais wa Marekani imesema itafanya mkutano kutathmini usalama wa rais Donald Trump baada ya mshambuliaji mmoja kujaribu kuvamia dhifa iliyokuwa inahudhuriwa na rais. Ilikuwaje alianza kutolewa makamu wa rais kabla ya rais? Ilikuwaje karibu watu 6 watano wote wa succession, kwamba una rais, una makamu wa rais, una speaker, una watu wote walikuwepo katika jengo moja na bado hawajapata security kiasi cha kutosha? Asasi za kiraia na watetezi wa haki za binadamu Tanzania kwa pamoja zimepinga ripoti ya uchunguzi wa matukio yaliyotokea wakati wa uchaguzi mkuu Oktoba 2025. Na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo leo imezindua kikosi cha walinzi kitakachohusika na kulinda migodi. Na itasaidia kupandisha uchumi wa nchi, kuboresha hali ya maisha ya watu na pia kuwapa watu kazi, kuboresha pia infrastructure mbalimbali kama vile barabara, shule, hospitali. Katika michezo, kiungo wa Spurs na timu taifa ya Uholanzi Xavi Simons kukosa kombe la dunia. Mengi zaidi ni hapo baadaye katika makala ya spoti, nami Shuaib Ibrahim. Lakini kwanza ni taarifa ya habari. Msomaji ni mimi Phyllis Mwote. Vikosi vya Urusi vilivyoko nchini Mali vikisaidia kulinda serikali ya kijeshi vimethibitisha kwamba vimeondoka katika mji wa kaskazini wa Kidal baada ya mashambulizi yaliyoratibiwa kote nchini humo na wapiganaji wanaotaka kujitenga na wanamgambo wa Kiislamu. Kundi la Azawad Liberation Front FLA linalotaka kujitenga limesema kwamba wanajeshi wa Urusi wamekubali kujiondoa na kudai udhibiti wa Kidal, wakitangaza sasa eneo hilo liko huru. Mali imekabiliwa na uasi kwa miaka mingi kutoka kwa waasi wanaotaka kujitenga kaskazini na makundi yenye uhusiano na Al-Qaeda na kundi la Islamic State. Siku ya Jumamosi, milipuko na milio ya risasi iliripotiwa katika sehemu nyingi za Mali, ikiwa ni pamoja na mji mkuu Bamako. Mashambulizi pia yaliripotiwa katika miji ya kati ya Sevare na Mopti pamoja na Gao na Kidal kaskazini. Chancellor wa Ujerumani Friedrich Merz amesema kuwa uongozi wa Iran unaidhalilisha Marekani kwa kuwafanya wajumbe wake kusafiri hadi Pakistan kisha kuondoka bila matokeo. Amesema wa Iran wana ustadi mkubwa katika kujadiliana, lakini vile vile ni wajanja wa kuepuka kutojadiliana. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amekutana na rais wa Urusi Vladimir Putin huko St. Petersburg, akimwambia kuwa uhusiano na Urusi utaendelea kuimarika na kuelezea kama ushirikiano wa kimkakati wa kiwango cha juu kabisa. Aidha, Iran imetangaza kuwa majeshi ya ulinzi yatakuwa na mamlaka inayosimamia njia muhimu ya kimkakati ya mlango bahari wa Hormuz. Ikulu ya Buckingham imesema kuwa ziara ya kitaifa ya Mfalme Charles nchini Marekani inayoanza baadaye hii leo itaendelea kama ilivyopangwa, huku kukiwa na marekebisho madogo tu. Uamuzi huo ulifikiwa baada ya mazungumzo kufanyika kati ya pande zote mbili na baada ya kupokea ushauri kutoka kwa serikali, kulingana na taarifa ya Jumapili. Mshukiwa wa tukio hilo mwenye umri wa miaka 31 aitwaye Cole Thomas Allen alikamatwa eneo la tukio na anatarajiwa kufunguliwa mashtaka rasmi leo kwa kumshambulia afisa wa serikali ya shirikisho na kutumia silaha wakati wa tukio hilo. Huyu hapa Rais Trump akielezea kile alichoshuhudia. Nilitaka kuona kinachoendelea. Kufikia wakati huo, tulianza kugundua kwamba huenda kulikuwa na tatizo kubwa. Aina tofauti ya tatizo, hali mbaya na tofauti na kelele za kawaida kutoka ukumbi wa sherehe ambazo husikika mara kwa mara. Nilikuwa nimezungukwa na watu wazuri na huenda niliwafanya wachukue hatua polepole kidogo. Nilisema subiri kidogo, ngoja nione, subiri kidogo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza kuundwa kwa kikosi kipya cha kijeshi ili kuboresha usalama katika sekta yake ya madini. Kikosi hicho kinachofadhiliwa na Marekani na Umoja wa Falme za Kiarabu kinalenga kuajiri hadi maafisa 3,000 ili kusimamia na kulinda migodi. Isabela Mwagodi na maelezo zaidi.
Kikosi hicho kipya cha ulinzi wa madini kitachukua majukumu ya kiusalama ambayo kwa sasa yanatekelezwa na jeshi. Jukumu lake ni pamoja na kulinda maeneo ya migodi na kusindikiza shehena za madini kuelekea vituo vya mpaka. Maafisa wanasema mpango huo umeundwa ili kukuza imani ya wawekezaji na kuimarisha usimamizi wa serikali katika uzalishaji wa madini. Kikosi hicho cha maafisa 3,000 kinatarajiwa kuanza kazi ifikapo Disemba baada ya miezi 6 ya mafunzo pamoja na jeshi. Kongo, ambayo ni mzalishaji wa pili kwa ukubwa wa shaba duniani, ikiwa na akiba kubwa ya lithium, koltani na dhahabu, inapambana na makundi yaliyojihami kwa silaha katika eneo la mashariki lenye utajiri wa madini ambako ghasia zimesababisha vifo vya maelfu ya watu. Ripoti kutoka Sudan zinasema kwamba shambulio la ndege zisizo na rubani la jeshi limeua watu 6 na kujeruhi wengine katika kambi ya watu waliokimbia makazi yao huko Darfur ya Kati. Kikundi cha watetezi wa haki kiitwacho Emergency Lawyers kinasema kwamba shambulio hilo liliharibu makazi vilevile katika kambi ya Al-Hamidia karibu na Zalingei. Kambi hiyo inahifadhi zaidi wanawake na watoto waliokimbia vita katika eneo hilo. Kundi hilo sasa linaonya kwamba shambulio hilo lina uwezekano wa kuzorotesha hali ya kibinadamu kutokana na kuvurugika kwa utoaji wa huduma muhimu. Na jeshi la Israel linasema kwamba limeanzisha mashambulizi mapya dhidi ya vituo vya Hezbollah katika eneo la Bekaa na maeneo kadhaa ya kusini mwa Lebanon licha ya mpango wa usitishaji vita unaoendelea. Hali hii inafuatia mashambulizi ya Jumapili yaliyowaua watu 14, idadi kubwa zaidi tangu makubaliano ya kusitisha vita yaanze mapema mwezi huu. Hii leo Rais Joseph Aoun wa Lebanon amesisitiza tena dhamira yake ya kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na Israel, huku akisema hatakubali makubaliano ya kudhalilisha. Hii inafuatia kauli za awali za kiongozi wa Hezbollah Naim Qassem aliyesema kuwa kundi hilo halitaweka silaha chini na kutaja kuwa hatia ya kufanya mazungumzo na Israel na kuitaja kuwa kama dhambi kubwa. Hii ni BBC. Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Phyllis Mwate. Matangazo ya Dira ya Dunia yanasikika Uganda kupitia Voice of Busoga, Voice of Muhabura na Voice of Karamoja. Nchini Kenya Tegesikio kupitia Nyota FM, Gulf Radio na Must FM. Nchini Tanzania yanapatikana kupitia Radio Free Africa, Radio 1 na Radio Kwizera, na huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Liza Del Radio na Radio Muungano Beni. Aidha yako kwenye FM, YouTube, Facebook na tovuti yetu BBC News Swahili. Jioni hii watangazaji wako kwenye Dira ya Dunia ni mwenzangu David Nkia loko Dar es Salaam. Mimi ni Karorobi nikiwa Nairobi. Utanuia radhi leo sauti haiko katika ubora wake na mafua ya hapa na pale, lakini tutakwenda nayo tu hivyo mpaka tukamilishe Dira ya Dunia kwa leo. Nkia, kazi kwako. Pole sana Karo, na nimeanza kukuia radhi mimi pia. Asante sana msikilizaji kwa kuungana nasi popote pale ulipo. Tuanzie huko Mashariki ya Kati ambapo kansela wa Ujerumani Friedrich Merz amesema uongozi wa Iran unaifedhesha Marekani kwa kuwafanya wajumbe wake kusafiri hadi Pakistan na kisha kuondoka bila ya matokeo. Kiongozi huyo wa Ujerumani anasema haoni kama Marekani ilikuwa na mkakati wa kujiondoa kutoka vita dhidi ya Iran. Haya yanakuja huku rais wa Urusi Vladimir Putin akimweleza waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi kwamba nchi yake itafanya kila iwezalo kuleta amani Mashariki ya Kati haraka iwezekanavyo. Zaidi na Isabella Mogodi. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi aliwasili nchini Urusi mapema siku ya Jumatatu akitafuta uungwaji mkono kutoka Moscow, huku jitihada za kidiplomasia za kusitisha vita kati ya Marekani na Iran zikikwama. Araghchi aliwasili nchini Urusi alielezea waandishi wa habari kwamba matakwa yaliyopita mpaka ya Marekani yamesababisha mazungumzo ya amani kufeli huko Islamabad. Hali hii imetoa fursa ya kufanya mashauriano na marafiki zetu wa Urusi kuhusiana na matukio yanayohusiana na vita katika kipindi hiki na kutathmini hali ya sasa. Bila shaka, uratibu wa lazima pia utekelezwe. Matumaini ya kuanzisha tena mazungumzo yalififia Jumamosi wakati rais wa Marekani Donald Trump alipofuta ziara iliyopangwa kufanyika Islamabad, Pakistan, ya wajumbe wake Steve Witkoff na Jared Kushner. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alifanya mazungumzo na msuluhishi wa Pakistan mwisho mwa wiki, akisema baadaye kuwa ameelezea msimamo wa Iran kuhusu kusitisha vita, lakini bado hajaona Marekani ina nia ya dhati kuhusu diplomasia. Araghchi aliwapa maafisa wa Pakistan orodha ya matakwa ya Tehran ili ifikishwe Marekani. Matakwa hayo yalijumuisha masuala ya nyuklia na mlango bahari wa Hormuz.
Muda mfupi baada ya ujumbe wa Teheran kuondoka Islamabad, Trump alitangaza Jumamosi kuwa mjumbe maalum Steve Witkoff na Jared Kushner wangekuwa wanapoteza muda mwingi sana kwa kusafiri kwa ndege kwenda mji mkuu wa Pakistan. Kama wanataka kuzungumza, wanachopaswa kufanya ni kupiga simu tu, Trump alisema Jumamosi. Trump alidokeza kuwa Marekani ina kadi zote, wakati nchini Iran kuna mivutano mikubwa ya ndani na migawanyiko ya uongozi wao. Trump amesema kuwa kufutwa kwa safari hii hakuashirii kurejea kwa mapigano. Badala yake inaonekana ni ugomvi wa kimya utakaoendelea kwa sasa, huku Marekani ikiendelea kuzuia bandari za Iran na mlango bahari wa Hormuz ukibaki umefungwa kabisa. Kuhusu mazungumzo yoyote ya baadaye, Trump alisema kwa Wairani, wanaweza kuja kwetu au watupigie simu. Arachi wakati huo amejitosa katika jitihada kubwa za kidiplomasia, akisafiri kwenda Oman, kurejea Islamabad, kufanya mazungumzo ya simu na viongozi wenzake katika kanda na kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin. Isabella Mwagodi, Dira ya Dunia, BBC. Nalo jeshi la Israel limefanya mashambulizi mapya likilenga ngome za wanamgambo wa Hezbollah katika jimbo la Beka na maeneo kadhaa ya kusini mwa Lebanon licha ya makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Lebanon. Hapo jana Jumapili, mashambulizi ya Israel waliwaua watu 14 nchini Lebanon, hiyo ikiwa idadi kubwa zaidi ya watu kuuawa tangu kufikiwa kwa makubaliano hayo mapema mwezi huu. Rais wa Lebanon amesema hawatokubali makubaliano ya kufedhehesha. Anaarifu zaidi Esther Luambano. Wizara ya afya ya Lebanon imesema kuwa mashambulizi ya Israel kusini mwa nchi hiyo yamesababisha vifo vya angalau watu 14 siku ya Jumapili na kujeruhi takriban watu 40, huku kukiwa bado na makubaliano ya kusitisha mapigano yanayoendelea nchini humo. Jeshi la Israel limesema kuwa lililenga kile ilichokitaja kama makundi ya kigaidi yanayorusha makombora pamoja na maghala ya kuhifadhia silaha yanayotumiwa na Hezbollah. Kwa mujibu wa masharti ya makubaliano hayo ya kusitisha mapigano ambayo yameongezewa muda hivi karibuni, Israel ina haki ya kujibu mashambulizi yanayotishia kutokea au yanayoendelea, na imekuwa ikishambulia maeneo muhimu ndani ya Lebanon karibu kila siku. Awali jeshi la Israel IDF lilitangaza kuwa mmoja wa wanajeshi wake ameuawa na wengine 6 kujeruhiwa kufuatia shambulizi la ndege isiyo na rubani la Hezbollah kusini mwa Lebanon siku ya jana. Pande zote mbili zimekuwa zikishutumiana kwa kukiuka mara kwa mara makubaliano ya kusitisha mapigano. Wakati huo huo, mkuu wa chama kikuu cha wamiliki wa meli za mafuta Tim Wilkins, ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Intertanko, amesema kuwa wanazidi kuiona hali hiyo kuwa ngumu zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwanza kabisa, zipo changamoto za kivitendo katika kuhakikisha upatikanaji wa maji, chakula, mafuta, dawa pamoja na usimamizi wa taka na mabaki ndani ya meli. Hadi sasa tunachoshuhudia ni kwamba meli nyingi zimekuwa zikumudu hali hiyo. Hata hivyo, kadiri mgogoro unavyozidi kuendelea, changamoto hizi za kila siku zinazidi kuwa ngumu kuzishughulikia. Aidha, changamoto inayozidi kuwa kubwa kwa sasa ni usimamizi wa ustawi na hali njema ya mabaharia. Kuna kiwango kikubwa cha wasiwasi, msongo wa mawazo na uchovu ndani ya meli kutokana na tishio la mara kwa mara kwa maisha yao. Imekuwa vigumu sana kuwabadilisha au kupumzisha wafanyakazi hawa, huku wengi wao wakiwa wamekwama ndani ya meli bila uhakika wa lini wataweza kurejea majumbani. Chama cha wamiliki wa meli za mafuta kimesema kuwa zaidi ya meli 100 za wanachama wake kwa sasa zimekwama katika eneo hilo, zikiwa na maelfu ya wafanyakazi wa baharini wakiwa ndani yake. Daktari bingwa wa upasuaji kutoka Lebanon na aliyewahi kuwa waziri wa afya amesema kuwa mashambulizi ya Israel yameweka mzigo mkubwa kwa mfumo wa huduma za afya nchini humo, huku karibu robo ya idadi ya watu wakilazimika kuyahama makazi yao na wahudumu wa kwanza wa dharura wakiwa wamekimbia. Dr. Firas Abiad ameiambia BBC kuwa kuendelea kwa mzozo huo kuna hatarisha upatikanaji wa huduma za afya. Amazingly, our human resources are still there. Inashangaza, rasilimali zetu za kibinadamu bado zipo, ingawa idadi kubwa wameathirika na kulazimika kuyahama makazi yao. Tunashuhudia pia kwamba licha ya kuwepo kwa idadi kubwa ya vifo vya ghafla katika baadhi ya nyakati, madaktari na wauguzi, hata wale waliokuwa nje ya zamu, walirejea kazini na kufanya kazi kwa bidii kubwa. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, bado tunayo akiba ya dawa zinazoweza kudumu kwa takriban miezi 2. Hata hivyo, hali hii kwa dhahiri inaleta wasiwasi. Napata fursa msikilizaji ya kusoma maoni yako uliotutumia kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC News Swahili. Hapa namuona Humphrey Masi kutoka Singida, Tanzania, anasema Marekani itumie busara yake kumaliza mgogoro wake na Iran. Asante Kefa Ubanchi Onchire kwa ujumbe wako. Toa Ponda unasema kuna muda natamani kujua wanagombea nini. Naye Khalfani Ibrahim kutoka Kibaha, Tanzania, anasema tuko pamoja mpaka mwisho wa matangazo haya. Baraka Moshi
Unasema Marekani na Iran mwogopeni Mungu, wenzenu wanaumia, huku Isaac Kagame naye akiwa anasema hongera kwa matangazo BBC. Asante sana kwa kuwa nasi. David Sechenga, mwana harakati mzalendo kutoka Wagumu, anasema Dira ya Dunia mpaka tamati. Naye Mathia Biz, ni kushukuru kwa kuwa nasi katika matangazo haya, pamoja na Charlie Pasi na Cheu Mpondi pamoja na Michael Mwalongo. Unasema Marekani acheni propaganda, ndo ujumbe huo wa Michael Mwalongo. Lakini vile vile namuona Frank Shayo wa Arusha Sakina, anasema amani ni muhimu sana Mashariki ya Kati. Msikilizaji, unaweza pia nawe kututumia ujumbe wako, tukipata nafasi tutasoma tena baadaye. Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu leo jioni, Iran yailaumu Marekani kwa kuvunjika kwa mazungumzo kati yao, ikisema Marekani ina matakwa mengi mno, huku kansela Ujerumani akisema Iran inaifedhehesha Marekani. Asasi za kiraia na watetezi wa haki za binadamu Tanzania zimepinga ripoti ya uchunguzi wa matukio yaliyotokea wakati wa uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2025. Na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo leo imezindua kikosi cha walinzi kitakachohusika na kulinda migodi nchini humo. Hii ni BBC. Barabara kabisa. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, haya ni matangazo ya moja kwa moja ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jioni leo upo nami David Inke nikiwa Dar es Salaam na mwenzangu ni Caro Robi akiwa pale Nairobi. Tusonge mbele, ambapo mamlaka ya madini huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imezindua kikosi cha wanamgambo kitakachohusika na kulinda migodi, kutekeleza sheria zake na kufuatilia kwa karibu uzalishaji wa madini. Rafael Kabengele ambaye ni mkuu wa shirika la madini amesema kikosi hicho ni wazo la rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi kama sehemu ya mageuzi ya sekta hiyo na mapambano dhidi ya usimamizi mbovu wa madini yenye thamani kubwa. Chube Ngorombi na taarifa zaidi. Hatua hiyo inafuatia ukandamizaji wa udanganyifu huko kukiwa na utajiri mkubwa wa madini na changamoto zinazoendelea za umaskini. Baadhi ya viongozi wa serikali katika taifa hili lenye utajiri wa madini barani Afrika wamesema kikosi hicho ni wazo la Rais Felix Tshisekedi kama sehemu ya mageuzi ya sekta hiyo na mapambano dhidi ya usimamizi mbovu wa madini ya thamani. Awamu ya kwanza ya kikosi hicho cha kijeshi itakuwa na wanajeshi kati ya 2500 na 1000 ambao wanatarajiwa kuanza kazi Disemba 2026 baada ya mafunzo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nchi yenye utajiri mkubwa wa rasilimali za asili, lakini imekuwa ikikabiliwa na changamoto kubwa za kuhakikisha wananchi wananufaika nazo. Maliabatu Baruti Toni ni mwanajiolojia, ameshuhudia pia umuhimu wa mpango huu wa migodi na madini nchini Kongo. Na itasaidia kupandisha uchumi wa nchi, kuboresha hali ya maisha ya watu na pia kuwapa watu kazi, kuboresha pia infrastructure mbalimbali kama vile barabara, shule, hospitali na kadhalika. Na zaidi ya haya italeta pia kuleta ndani ya nchi ujuzi wa kiteknolojia ambao bado wakongomani hawajapata kupitia hao watu ambao watakuja kuwekeza nafasi ambako tayari kumekuwa na usalama. Kufikia mwaka wa 2028 inatarajiwa kuwa watu 20,000 watakuwa wameajiriwa katika kikosi hicho kusimamia hadi migodi 22 katika maeneo mbalimbali ya nchi. Kikosi hicho kipya cha dola milioni 100 kinachoitwa walinzi wa migodi kitachukua nafasi ya wanajeshi wa kawaida waliokuwa wakilinda migodi na kimefadhiliwa na Marekani na Umoja wa Falme za Kiarabu. Wanachama watasimamia uchimbaji na usafirishaji wa madini ya thamani hadi yanapotoka nchini. Watetezi wa haki za binadamu pamoja na wanasheria kwa asilimia mkubwa kwa mashaka ya kunufaisha wenye madaraka pekee bila kuwaridhisha raia wa kawaida wamepokea mpango huo. Christophe Munyanderu ni mwanasheria katika mkoa wa Ituri. Sidhani kama itaweza kuwezekana, ila hofu kabambi ni kuona kwamba kama na hao ambao watakuwa wameweza kufunzwa na kuweza kuweka namna gani tunaweza tukiuza na kununua madini ya nje ya kidemokrasia, wasiwe wale ambao nao wataweza kuingia ndani ya hiyo mafia, kwa sababu tunajua
unajua ndani ya nchi yetu ya kidemokrasia mambo inaanza vizuri, lakini wakati imeweza kukamilishwa utenda kuta ya kwamba nao pia wanaingia ndani ya kimagendo. Inakadiriwa kuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina utajiri wa madini usiotumika wenye thamani ya dola trilioni 25, lakini sehemu kubwa ya wananchi wake bado inaishi katika umaskini mkubwa na vita vinavyoendelea katika mashariki mwa DRC. Delikombambu Nyamwami ni kiongozi wa shirika la SIDOP katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Vikundi vinavyomiliki silaha vinakuwa vingi na kuweza kufaidisha nchi za kigeni, kwamba wakongomani hawajaona hata siku moja faida ya hiyo madini, lakini hiyo mradi kikuwa ya kweli itaweza kusaidia, itaacha wakongomani weza kuendelea. Haya yanajiri wakati mauaji ya kikatili yanayosababishwa na makundi mbalimbali ya waasi wa ndani ya nchi na hao wa nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yashuhudiwa kwenye migodi ya madini nchini Kongo. Chubengorombi, Dira ya Dunia, BBC, Goma. Na msikilizaji, vikosi vya Urusi vilivyoko nchini Mali vikisaidia kulinda serikali ya kijeshi vimethibitisha kuwa vimeondoka katika mji wa kaskazini wa Kidal baada ya mashambulizi yaliyoratibiwa kote nchini humo na wapiganaji wanaotaka kujitenga na wanamgambo wa Kiislamu. Kundi la Zawad Liberation Front linalotaka kujitenga lilisema kwamba wanajeshi wa Urusi wamekubali kujiondoa na kudai udhibiti wa Kidal, wakitangaza sasa eneo hilo liko huru. Msikilizaji, taarifa hiyo ndo sasa unaipata. Aidha, kuna taarifa kwamba mkuu wa ujasusi Mudibe Kone alijeruhiwa vibaya wakati wa mashambulizi hayo yaliyopangwa kwa pamoja dhidi ya mji mkuu na miji mingine. Vyombo kadhaa vya habari viliripoti kifo cha Sadio Kamara, ikiwa ni sehemu ya wimbi la mashambulizi yaliyoratibiwa yaliyofanywa na wanamgambo wa kijihadi na wanaotaka kujitenga kote nchini. Runinga ya Taifa ilithibitisha kifo hicho saa kadhaa baadaye, ikisema kwamba alifariki kutokana na majeraha aliyopata alipokuwa akipambana na washambuliaji. Wakati wa matukio ya kigaidi ya kinyama yaliyotokea asubuhi ya tarehe 25 Aprili, gari la bomu la kujitolea mhanga lililenga makazi ya waziri ambaye alipambana na washambuliaji na kufanikiwa kuwaua baadhi yao. Wakati wa mapambano makali alijeruhiwa. Alipelekwa hospitalini ambako kwa bahati mbaya alifariki kutokana na majeraha yake. Taarifa vilevile zinasema kuwa mkuu wa serikali ya kijeshi Jenerali Assimi Goita alihamishwa hadi eneo salama baada ya nyumba yake kulengwa. Eneo la kaskazini zaidi, mamluki wa Urusi walioajiriwa na jeshi la Mali walikubali kujiondoa kutoka eneo la Kidal baada ya siku 2 za mapigano, kulingana na kundi la wanaotaka kujitenga la Azawad Liberation Front FLA. This is a new turning point. Hii ni hatua mpya ya mabadiliko, na wakati huo huo ni awamu mpya ya ukosefu wa usalama ambayo inatia wasiwasi mkubwa kwa mtazamo wangu. Na hali hii haihusu Mali pekee. Kama watu wanafikiri ni suala la Mali tu, hapana, si Mali pekee. Ikiwa Mali inaathirika, eneo lote la Sahel litafuata na athari zake zitakuwa zisizokadirika. Kwa miaka mingi Mali imekumbwa na uasi kutoka kwa makundi yanayohusishwa na Al-Qaeda na kundi la Islamic State pamoja na FLA. Kwa kunukuu familia ya Kamara na vyombo vya habari vya Ufaransa, mashirika ya habari yalisema kuwa shambulio hilo lililoanzishwa na wanamgambo wanaohusishwa na Al-Qaeda pia liliwaua angalau watu 3 wa familia ya Kamara. Shambulio hilo liliharibu makazi ya Kamara na msikiti ulioko karibu, ambapo pia waumini kadhaa waliuawa. Mapigano ya siku ya Jumamosi yaliripotiwa katika mji huo ambao ni kambi kubwa ya kijeshi nje ya mji mkuu, pamoja na eneo la Gao na Kidal kaskazini na katika miji ya kati ya Sevare na Mopti. Taarifa zinaonyesha kuwa mashambulizi ya wanaotaka kujitenga ambao wanatafuta kuanzisha taifa huru la Watuareg kaskazini yalilenga zaidi miji ya kaskazini, huku kundi la kijihadi la Jamaat Nusrat al-Islam wal Muslimin Jinim likifanya mashambulizi ya wakati mmoja katika maeneo mbalimbali kote nchini. Baada ya mashambulizi hayo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alilaani vitendo vya vurugu, huku akieleza mshikamano wake na watu wa Mali. Jumuiya ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS pia ililaani mashambulizi hayo. Mali, Niger na Burkina Faso zilijiondoa katika jumuiya ya ECOWAS baada ya mapinduzi ya kijeshi kuyaleta majeshi yao madarakani.
Mahmoud Ali Yusuf, mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika, alisema kwamba anafuatilia hali hiyo nchini Mali kwa wasiwasi mkubwa. Naye Kapteni Ibrahim Traore, kiongozi wa kijeshi wa Burkina Faso aliyeshika madaraka kupitia mapinduzi miaka 3 iliyopita, vilevile alilaani mashambulizi hayo nchini Mali. Kwa sasa Mali inaongozwa na serikali ya kijeshi chini ya Jenerali Assimi Goita ambaye alichukua madaraka kwa mara ya kwanza kupitia mapinduzi mwaka 2020, akiahidi kurejesha usalama na kupambana na makundi yenye silaha. Walinda amani wa Umoja wa Mataifa na majeshi ya Ufaransa waliotumwa kukabiliana na uasi huo ulioongezeka waliondoka baada ya serikali ya kijeshi kuchukua madaraka, na serikali hiyo ikaajiri mamluki wa Urusi kusaidia kukabiliana na ukosefu wa usalama. Hata hivyo, uasi na wanamgambo wa kijihadi umeendelea na sehemu kubwa za kaskazini na mashariki mwa nchi bado ziko nje ya udhibiti wa serikali. Namni taarifa yake Phyllis Mwote. Matangazo haya unaweza kuyasikiliza moja kwa moja kwenye tovuti yetu ya bbcswahili.com, ambapo taarifa zilizopo hapa ni pamoja na Irani ilaumu Marekani kwa kuvunjika mazungumzo ya kusaka amani, lakini kuna hii inayosema glasi moja ya bia inaweza kuimarisha afya ya ubongo na kuongeza vitamini mwilini. Ni utafiti, sio mimi nimesema hivyo. Ipite uweze kusoma kwa wale wataalamu. Alafu mlango wa Hormuz, hatari ya mabomu ya baharini ni ipi na kwa nini kuyaondoa ni vigumu? Ni swali hili. Lakini kuna hii ya Gachagua afika mahakamani katika kesi ya kupinga kuondolewa madarakani. Sasa tunakwenda viwanjani moja kwa moja na Shuaib Ibrahim. Nam, shukrani. Kiungo mshambuliaji wa klabu ya Tottenham Hotspur na timu taifa ya soka ya Uholanzi Xavi Simons amesema amevunjika moyo baada ya kubaini kuwa atakosa mechi zote zilizosalia msimu huu katika ligi ya Premier na pia kombe la dunia la mwaka huu. Simons alitolewa nje kwa machela katika kipindi cha pili cha mchezo dhidi ya Wolves baada ya kujeruhiwa goti, mechi ambayo Spurs waliondoka na ushindi wa bao 1-0. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23 alianguka chini kufuatia kugongana na mlinzi wa Wolves Hugo Bueno. Spurs wamethibitisha kuwa atafanyiwa upasuaji katika wiki zijazo. Jeraha la Simons linakuja huku Spurs waking'ang'ana kusalia katika ligi ya Premier wakiwa katika eneo la kushushwa daraja katika nafasi ya 18 na pointi 2 tu kutoka eneo salama zikiwa zimesalia michezo 4. Na nahodha wa Liverpool Virgil van Dijk amesema ana uhakika mshambuliaji wa klabu hiyo Mohamed Salah ataagwa ipasavyo kwa heshima inayostahili taaluma yake, hata kama jeraha litamzuia mchezaji huyo wa kimataifa wa Misri kuwachezea tena the Reds. Salah ambaye ataondoka Anfield baada ya miaka 9 mwishoni mwa msimu huu alilazimika kuondoka uwanjani kutokana na jeraha la misuli ya paja lililopata katika mechi ya ushindi wa bao 3-1 dhidi ya Crystal Palace siku ya Jumamosi. Liverpool wanasubiri matokeo ya ukaguzi wa kitabibu ili kubaini ukubwa wa tatizo hilo, lakini ikiwa imesalia michezo 4 tu ya ligi msimu huu, mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 33 huenda asicheze tena msimu huu akivalia uzi wa Liverpool. Salah amefunga mabao 257 katika mechi 440 tangu alipowasili Anfield mwaka 2017, akiwa nyuma ya Ian Rush na Roger Hunt pekee katika orodha ya wafungaji mabao wanaongoza Liverpool. Winga huyo amekuwa kiungo muhimu katika kuinua Liverpool hadi kileleni mwa soka la England na Ulaya, akishinda ligi ya mabingwa na mataji mawili ya ligi kuu ya EPL na pia mataji mengine mengi. Nchini Ujerumani, mabingwa wa ligi kuu ya Bundesliga Bayern Munich wanatarajiwa kuanza mazungumzo na mshambuliaji wa England Harry Kane juu ya mkataba mpya. Kane ameonyesha kiwango hodari tangu wahamia Ujerumani kutoka Tottenham katika msimu wa joto mwaka 2023 kwa mkataba wenye thamani ya hadi pauni milioni 100. Nahodha huyo wa England amefunga mabao 138 katika mechi 141 alizoichezea Bayern, lakini atakuwa amebakiza mwaka mmoja tu kwenye mkataba wake msimu huu wa joto. Na katika tennis, Elena Rybakina amesema hakuamini mfumo wa kuamua iwapo mpira umetoka nje au la uliotumiwa katika michuano ya Madrid Open kufuatia uamuzi wenye utata katika ushindi wake wa seti 3 dhidi ya Zheng Qinwen siku ya Jumapili. Mchezaji huyo raia wa Kazakhstan alibishana na muamuzi baada ya Zheng kupewa nafasi ya mchezaji huyo.
hiyo. Ribakina ambaye baadaye alimpiku Zeng kwa seti 3 alielekeza kidole kuashiria mpira ulipokuwa na kumwomba mwamuzi Julie Jetling ashuke ili angalie kwenye uwanja, lakini afisa huyo alisema hawezi kufanya hivyo. Mwaka uliopita katika mashindano hayo ya Madrid Open, mchezaji Alexander Zverev alionywa dhidi ya kupiga picha ya eneo la mpira ulipokuwa wakati wa tukio lingine lenye utata kuhusu mfumo wa uamuzi katika michuano hiyo. Ni kamilisha na tetesi za soka. Kiungo wa Manchester City Bernardo Silva anawaniwa na Juventus, Barcelona, Paris Saint-Germain na Al Hilal ya nchini Saudi Arabia. Na Manchester United inafuatilia hali ya Xavi Simons huko Tottenham, huku ikitathmini uwezekano wa kumsajili kiungo huyo wa Uholanzi mwenye umri wa miaka 23 katika dirisha la majira ya kiangazi. Ni haya tu kwenye michezo kwa leo, msikilizaji. Jina langu ni Shuaib Ibrahim. Ni saa 1 usiku saa za Afrika Mashariki. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia leo jioni: Iran yailaumu Marekani kwa kuvunjika kwa mazungumzo kati yao, ikisema Marekani na matakwa mengi mno, huku kansela Ujerumani akisema Iran inaifedhehesha Marekani. Ikulu ya rais wa Marekani imesema itafanya mkutano kutathmini usalama wa rais Donald Trump baada ya mshambuliaji mmoja kujaribu kuvamia dhifa iliyokuwa inahudhuriwa na rais. Na asasi za kiraia na watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania zimepinga ripoti ya uchunguzi wa matukio yaliyotokea wakati wa uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Hii ni BBC. Barabara kabisa. Karibu tena kama ndo kwanza unajiunga nasi. Haya ni matangazo ya moja kwa moja ya Dira ya Dunia. Jioni leo upo nami David Inke na mwenzangu ni Caro Robi. Twende Tanzania, ambapo asasi za kiraia nchini humo zimetoa uchambuzi wa ripoti ya uchunguzi wa matukio yaliyotokea Oktoba 29, 2025 iliyokabidhiwa kwa rais wa nchi hiyo Samia Suluhu Hassan juma lililopita. Asasi hizo zinaundwa na mashirika 14 ya kutetea haki za binadamu, zimeelezea dosari zilizojitokeza kwenye ripoti hiyo. Humphrey Mgonja amekuwa akifuatilia uchambuzi huo, na muda mfupi uliopita nimezungumza naye kutaka kujua uchambuzi huo unaeleza kubaini kasoro gani katika ripoti ya Jaji Chande. Zipo kasoro kadhaa zaidi ya 10 ambazo uchambuzi huu umeweka bayana. Miongoni mwake ni uchambuzi unasema kwamba kwa sababu Jaji Chande aliweka bayana kwamba alitumia vyanzo hasilia, kwamba alienda kuongea na polisi, alienda kuongea na makada wa sekta ya afya ili kuweza kupata taarifa za kutosheleza. Sasa uchambuzi unaweka bayana kwamba hao polisi ndio miongoni mwa watu ambao wanashutumiwa katika vurugu zilizotokea tarehe 29 Oktoba, kwamba sasa ataenda vipi kuongea na wahusika ambao wao wenyewe ndio wanashutumiwa namba moja. Kwa hiyo wanasema kwamba kuna walaki katika kusanyaji wa taarifa, ikiwa kwamba umepata taarifa kwa watu ambao ndio hao ambao wanatia mashaka. Lakini pia wamezungumza kwamba haikupaswa kuundwa kwa tume, kwamba hii tume ya Jaji Chande haikupaswa kuwa tume kwa sababu lengo lilikuwa ni kuchunguza, na lengo la uchunguzi ni jambo la kisayansi. Hivyo basi ingepaswa kufanyika uchunguzi wa kisayansi na sio kuundwa kwa tume, ambayo tume imekwisha haijaleta majibu ya kutosheleza. Wao wanasema, wanaenda mbali zaidi wakisema kwamba tume hii ilikuwa inaweza kufanya vitu vingi zaidi ya hicho tu ambacho kiliripotiwa. Lakini wanasema pia tume imeshindwa kubainisha kwamba ni nani ambaye alikuwa ni chanzo cha haya yaliyotokea, kwamba aidha ilikuwa ni jeshi la polisi, aidha ilikuwa ni serikali, au ilikuwa ni wananchi wenyewe. Kwa hiyo wanasema tume bado imeacha maswali mengi ambayo hayana majibu. Lakini pia zipo kasoro tofauti ikiwemo kuwepo kwa makambi na mafunzo, kama ripoti ilivyosema. Wanasema kwamba basi kama zipo makambi ya mafunzo, tume hii ingeweka bayana kabisa kwamba ni wapi zipo ili sheria ichukue mkondo wake. Lakini pia wanatia mashaka na takwimu zilizotolewa, kwa mfano idadi ya vifo. Wanasema kwamba kuhalisia wananchi wenyewe wametia mashaka, na hata hizi asasi za kiraia au hizi mashirika ya kutetea haki za binadamu wanasema pia wana mashaka kwamba kwa hizo takwimu zilizotolewa basi wana walakini.
lakini wanahitimishwa kwa kusema wanahitaji basi pale ambapo kwamba kuna miili ambayo haijapatikana, haijaonekana, haijulikani ilipo. Hii imeeleza, lakini haijaingia kwa kina zaidi. Walipaswa kupata majibu ya zaidi ya hayo yaliyotolewa na tume ya Jaji Chande. Humphrey, kuna maelezo yoyote yanayoeleza msimamo wa uchambuzi huo? Uchambuzi unasema kwamba kwanza hawaungi mkono pendekezo ambalo limetolewa na ripoti ya tume kwamba kuwepo kwa chombo kingine kitakachochunguza ujinai. Wanasema hiyo tume ilikuwa ina uwezo mkubwa wa kuweza kuleta majibu yaliyotosheleza na sio kuleta mapendekezo ya kuundwa kwa tume. Wanasema ilikuwa ina mamlaka ya kuweza kuleta majibu na sio kuleta tena maswali na kuibua tena tume nyingine iundwe. Kwa wanasema kwamba kutokuwa na majibu na huo ujinai na kutaka tume nyingine iundwe kuchunguza ujinai, wanasema basi hiyo ni kasoro kubwa ambayo imetokea, kwamba tume ilishindwa kuja na taarifa za kutosheleza, sio kuja na pendekezo la kuundwa kwa tume nyingine. Kuna mapendekezo yoyote ambayo yametolewa kuhusiana na hili? Ndiyo, yapo mapendekezo kadhaa ambako uchambuzi huo umeeleza, sema kwamba serikali inapaswa kwanza kulipa fidia kwa waathirika haraka iwezekanavyo. Walipofidia wale ambao waliathirika na wale ambao walibaki walemavu, basi kunatakiwa kulipwa kwa fidia haraka iwezekanavyo. Lakini wanasema kwamba kuna jambo la maridhiano ambao lilipendekezwa na tume. Wanasema maridhiano hayapaswi kuchukuliwa kirahisi, inabidi kuwepo kwa maridhiano ambayo yanakidhi haja za kimataifa, kwamba kuwepo kwa chombo huru ambacho kitaunganisha hawa watu wote, hizi kada mbalimbali, kwa ajili ya kuleta maridhiano, sio maridhiano yaendeshwe na serikali. Lakini wamesema basi jambo la katiba mpya ambalo hata ripoti ya uchunguzi imeweka bayana, wanasema inatakiwa ifanyike haraka iwezekanavyo. Lakini pia wale ambao wameshikwa wako gerezani kwa masuala ya kisiasa, wametaja wazi kabisa, akiwemo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu, aachiwe haraka iwezekanavyo ndio waende kuingia katika maridhiano. Ni mwandishi wa BBC huyo Humphrey Mgonja, kama alivyozungumza na mwenzangu David Nkya. Ikulu ya rais wa Marekani imesema itafanya mkutano kutathmini usalama wa Rais Donald Trump baada ya mshambuliaji mmoja kujaribu kuvamia dhifa iliyokuwa inahudhuriwa na Rais Trump. Mwanamume anayeshtumiwa kwa kuvamia hafla hiyo ya dhifa ya chakula cha jioni amefikishwa mahakamani leo Jumatatu kutokana na ufyatuliaji risasi ambao unaashiria kitendo cha hivi punde cha vurugu za kisiasa katika nchi ya Marekani iliyogawanyika sana. Cole Allen mwenye umri wa miaka 31 kutoka Los Angeles atashtakiwa kwa kumshambulia afisa wa serikali na kutumia bunduki wakati wa uhalifu wa kutumia nguvu. Lizi Masinga na maelezo zaidi. Rais Donald Trump amekiri kwamba udadisi wake na hamu ya kuona kinachoendelea huenda vilichelewesha juhudi za mlinzi wake kumwondoa haraka hadi mahali salama. Maafisa na uchunguzi wa shambulio hilo wanasema kuwa ilani inayodaiwa kuandikwa na mshambuliaji ilionekana kueleza mipango ya kuwalenga maafisa wa utawala wa Trump. Mtu anayeshtakiwa kwa kuvamia hafla hiyo ya chakula cha jioni kwa lengo la kumshambulia Rais Trump atafikishwa mahakamani hii leo kufuatia tukio la ufyatuaji risasi linaloashiria mwendelezo wa vitendo vya vurugu za kisiasa nchini Marekani iliyogawanyika kwa kina. Cole Allen mwenye umri wa miaka 31 kutoka Los Angeles atashtakiwa rasmi kwa kosa la kumshambulia afisa na kutumia silaha ya moto kwa lengo la uhalifu na vurugu. Rais Trump amedai kuwa mshambuliaji aliyejaribu kuvamia hafla ya kila mwaka ya White House Correspondents' Dinner jijini Washington jana usiku alikuwa ameandika angalizo akiwa na msimamo wa kupinga Ukristo. Amemwelezea mtu huyo kuwa mtu mwenye matatizo ya akili aliyowachukia Wakristo. Wachunguzi bado wanatafuta sababu ya shambulio hilo. Maafisa wa FBI wamefanya upekuzi katika mali iliyoko California inayohusishwa na mshukiwa Cole Allen. Akizungumza na CBS News, Rais Trump amesimulia tukio la wakati wa milio ya risasi iliposikika. Hilo lilikuwa jambo lisilotarajiwa kabisa, lakini lilishughulikiwa kwa ustadi wa hali ya juu na maafisa wa usalama pamoja na vyombo vya utekelezaji wa sheria. Hii ilikuwa hafla iliyotengwa kwa ajili ya uhuru wa kujieleza, iliyokusudiwa kwa kukutanisha wanachama wa pande zote mbili za kisiasa pamoja na waandishi wa habari. Kwa namna fulani, lengo hilo lilitimia, kwani tukio hilo liliwaleta wote pamoja katika chumba kimoja kwa mshikamano wa hali ya juu. Kwa upande mmoja, ilikuwa ni jambo la kuvutia kuona kwa hali ya umoja, ingawa chanzo chake kilikuwa ni hatari. Mwanaume mmoja aliyevamia kituo cha ukaguzi wa usalama akiwa na silaha kadhaa. Hata hivyo, alidhibitiwa kwa haraka na kwa ufanisi na baadhi ya maafisa jasiri wa usalama ambao walichukua hatua kwa wepesi mkubwa.
Maafisa wanaochunguza shambulio hilo wanasema kuwa waraka unaodaiwa kuandikwa na mshambuliaji ulionekana kuelezea mipango ya kulenga maafisa wa utawala wa Trump. Dakika chache kabla ya shambulio hilo la Jumamosi, waraka huo unaripotiwa kutumwa kwa mshukiwa kwa familia yake, ambao waliwaarifu polisi saa kadhaa baadaye. Katika mahojiano na CBS News, Rais Trump amesema kuwa familia ya mtu huyo ilikuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu mwenendo wake. Zaidi ya hayo, kuna taarifa chache zinazojulikana kuhusu Cole Thomas Allen, mshukiwa wa shambulio la risasi katika hafla hiyo. Allen ana umri wa miaka 31 kutoka Torrance, California, na anaripotiwa kufanya kazi katika kampuni ya kutoa mafunzo kwa wanafunzi wa vyuo. Anajipambanua kama mhandisi wa mitambo, mtengenezaji wa michezo ya kompyuta na mwalimu. Amesomea uhandisi wa mitambo katika taasisi ya teknolojia ya California na mshirika katika ushirika wa Kikristo chuoni hapo. Kwa mujibu wa mwandishi Conor Sheets wa Los Angeles Times, watu wanaomfahamu wanasema alikuwa muumini hai wa kanisa lake na alikuwa akizingatia sana imani yake. Waliwahi kufanya naye kazi ya ufundishaji wanamweleza kuwa mtulivu na mwenye amani na mwenye akili nyingi. Katika mahojiano na Fox News, naye Rais wa Marekani Donald Trump alisema mshukiwa aliacha waraka wa msimamo wake na kudokeza kuwa alikuwa na msimamo mkali dhidi ya Ukristo. Na sasa kufahamu zaidi kuhusiana na taarifa hiyo sambamba na ziara ya mfalme wa Uingereza Charles na mke wake Malkia Camilla nchini Marekani kutajwa kuwepo licha ya tishio la usalama. Awali mwenzangu Halima Nyanza amezungumza na limepokelewa kwa namna ya ugawanyishi zaidi kwa sababu ya namna ambavyo sasa hivi nchi ipo. Watu wengi wamehoji maswali mengi kuhusiana na tukio lenyewe. Ukiangalia baada ya kutoka kwa video kadhaa, mapicha mjongeo nyingi kutoka katika pande mbalimbali, watu wakaanza kuhoji baadhi ya mambo kwamba ilikuwaje wakati watu wengine wote ndani ya ukumbi wameonekana kushtushwa ni rais peke yake na watu walikuwa kwenye high table hawakuonekana kuwa habari chochote kinachoendelea. Ilikuwaje alianza kutolewa makamu wa rais kabla ya rais? Ilikuwaje karibu watu 6 watano wote wa succession kwamba una rais, una makamu wa rais, una speaker, una watu wote walikuwepo katika jengo moja na bado hawajapata security kiasi cha kutosha? Lakini pia ilikuwaje yote yalitokea ndani ya nusu saa tu hivi, ukawa kuna ni kama vile hakuna kilichotokea, hakuna alionekana kwamba ameathiriwa. Tulisikia rais anasema kwamba imekuwa very traumatic, lakini hatuoni ndani yake, na watu wengi wamehoji kuhusiana na hili kwamba kama ni kweli kwamba tukio hili lilitokea bila aina yoyote ya mpango, Donald Trump ni rais wa kipekee kutokea na pengine hatotokea mwingine, lakini pia ana upekee wake mwingine kwamba kila wakati ambao mambo yanaonekana kwenda vibaya ndani ya nchi, kutakuwa kuna tukio kama ile ambalo linaweza likawafanya baadhi ya watu wakampatia aina fulani ya huruma. Tunasema katika kura za maoni, baadhi ya watu wanaweza kuanza kufikiria kwamba labda anasakamwa, labda anatafutwa, labda ana nia njema. Kwa hiyo kuna mgawanyiko mkubwa kwa wale ambao wanaamini kwamba lilipangwa na wengine ambao wanahisi kwamba kama halikupangwa basi kuna makosa ambayo watu wengi wanatakiwa kuwajibishwa, na kosa la Donald Trump kuweka watu ambao hawakidhi nafasi. Na kwa hapo Dr. Nicodemus Minde, tukio kama hili linaweza kupangwa? Nadharia kwamba ni maigizo hujitokeza mara kadhaa, hasa ukiangalia hali ya kisiasa ambapo ipo Marekani kwa sasa. Kuna ile mvutano wa kiitikadi pamoja na kichocheo cha mgawanyiko kutokana na vita ambavyo vilikuwa vinaendelea huko Iran pamoja na mambo mengine ya kisiasa, tukizingatia kwamba kuna kura inakuja mwezi wa 11 pamoja na ule uungwaji mkono wa Donald Trump umeshuka chini kwa muda wote ambao umewahi kutokea. Kwa hiyo tukio la aina hii huwa linajenga taswira kwamba unawezekano kwamba labda limepangwa, lakini ukiangalia pia inaonyesha pia ni kuzorota ama lapses kwenye masuala ya usalama katika ule ulinzi, ikizingatiwa kwamba dina hii ilikuwa inafanyika katika hoteli na ilikuwa inajumuisha maafisa wa juu sana wa serikali. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tunaweza kusema kuna tashwishi kuhusu ukweli ama edha kama imepangwa ama haijapangwa. Mubelwa, tukio hili limetokea wakati ambapo leo Jumatatu mfalme wa Uingereza anaanza ziara yake nchini Marekani, na tumeona licha ya hayo yaliyotokea, lakini ziara yake imeshatangazwa kwamba itaendelea kama kawaida. Sasa unadhani hii inaakisi vipi msimamo wa kisiasa ama ni diplomasia kwamba ziara iendelee licha la tukio kama hilo la hatari lililotokea? Hakuna tishio ama hakuonekani kuwa na tishio, hata mjadala wa hofu ya usalama kwa mtu mwingine yeyote nje ya, na ndio maana watu pia wanaanza kuhisi kwamba
kwamba kwa nini kama ni kweli inakuwa ni kwa watu hawa tu ambao pia wana aina fulani ya nguvu ambao wamefanya. Kwa hiyo hakuna anayeona kwamba kuna wasiwasi kwa usalama kwa ujio wa mfalme Charles. Changamoto tu kubwa ni kwamba kwa haya yote ambayo Rais Donald Trump amesema na kushutumu Uingereza, kwa nini bado anakuja na watu wengine walisema kwamba angestahili kugomea safari kama sehemu ya kuonyesha kutoridhishwa kwake na namna ambavyo Donald Trump anaizungumzia nchi yake. Dr. Minde, tukio hili nadhani inatoa funzo gani kwa dunia kwa ujumla au kwa mataifa ama kwa viongozi wa Afrika? Swala zima la usalama, kwamba mataifa mengi yanakumbwa na taharuki za kiusalama, ni changamoto za kiusalama, na kwamba ukiangalia taifa kama la Marekani ambalo linaheshimika katika masuala ya usalama, lakini bado kunakuwa na zile security breaches. Lakini natukumbusha pia kwenye swala lingine la udhibiti wa silaha, gun control, na udhibiti wa watu kuendelea kuhusika na masuala ya silaha. Lakini kwa Afrika nadhani ni jinsi gani anahitaji kuwekeza zaidi katika uchambuzi wa data na si tu kwa nguvu za kijeshi. Nadhani ni jambo ambalo wa Afrika tunaweza kujifunza. Namni Dr. Nicodemus Minde, huyu mchambuzi wa siasa, mama naye Mubelo Bandio, kama walivyozungumza na mwenzangu Halima Nyanza. Tukisonga mbele, vikao vya kusikiza mashauri ya kesi iliyowasilishwa na aliyekuwa naibu wa rais wa Kenya Rigathi Gachagua kutaka uamuzi wa kumwondoa madarakani kubatilishwa imeanza leo Jumatatu. Mawakili wake wameiambia mahakama kuu kuwa mchakato wa kumwondoa madarakani ulikuwa na mapungufu mengi, kama anavyoarifu Ron Clifford. Gachagua aliondolewa madarakani kama naibu rais mwezi Oktoba mwaka 2024 kwa kura ya kutokuwa na imani naye katika bunge la taifa na hatimaye bunge la seneti. Hata hivyo, amepinga uamuzi huo mahakamani akisema ulikwenda kinyume na katiba. Mmoja wa mawakili wake, Paul Mwiti, amewaambia majaji watatu wanaosikiza kesi hiyo kuwa mchakato wa kumwondoa madarakani mteja wake uliharakishwa na Gachagua hakupewa muda wa kutosha kujitetea. Naibu huyo wa zamani wa rais alikuwa na maombi kadhaa ambayo alitaka mahakama kuridhia. Leo ameachana na ombi la kutaka kurejeshwa madarakani kama naibu rais, lakini ameitaka mahakama kufutilia mbali uamuzi wa kuondolewa madarakani kwa kutokuwa na imani naye kama kiongozi, kutaka kutambua muda wake wa kuhudumu kwa awamu nzima na kumfidia mshahara na marupurupu yote ambayo angepata akiwa naibu rais. Tangu kuondolewa madarakani, Gachagua amejitokeza kama mkosoaji mkali wa Rais William Ruto, akijinadi kama kiongozi mkuu wa upinzani. Mwaka jana alianzisha chama chake kipya cha kisiasa kinachojulikana kama DCP na ameapa kumwondoa Rais Ruto madarakani, huku akidokeza kuwa huenda akawania urais katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa baadaye mwaka 2027. Gachagua anadai kwamba hongo zilitumika katika bunge la taifa na seneti ili kuunga mkono kuondolewa kwake madarakani. Akizungumza mjini Mombasa jana Jumapili, Gachagua alisema amejenga kesi ngumu ili kuthibitisha kwamba alifukuzwa kazini kwa misingi isiyo ya kikatiba, akionyesha imani kwa mahakama kumpa haki. Maamuzi ya kesi iliyowasilishwa na Rigathi Gachagua mahakamani huenda yakabadilisha sura ya siasa za Kenya kuelekea uchaguzi na jinsi viongozi na vyama vya upinzani vitakavyojipanga katika azma yao ya kumwondoa madarakani Rais William Ruto kwenye kura mwaka ujao. Na tukisalia nchini Kenya ni kwamba nchi hiyo inasherehekea na kuandaa makaribisho ya kishujaa baada ya mwanariadha wa masafa marefu Sebastian Sawe kushangaza ulimwengu kwa kuweka rekodi kwa kutumia saa 1 dakika 59 na sekunde 30 katika mbio huko mjini London siku ya Jumapili. Mafanikio ya Sawe yanaashiria mafanikio ya hivi punde zaidi ya riadha ya Kenya, mchezo ambao nchi hiyo imetoa wakimbiaji wengi duniani. Kenya imetawala kwa muda mrefu mbio za kimataifa za umbali wa kati na mrefu, na mafanikio ya Sawe yanaonekana kama uthibitisho zaidi wa ushawishi wa kudumu wa nchi hiyo kwenye mchezo huo. Ansoi amezungumza na Sebastian Sawe. Kama nilivyojiandaa tangu mwaka uliopita, na nilikuwa tayari kwa siku ya jana, na kwa yale yote ambayo yalifanikisha siku ya jana kwa sababu ya matayarisho ambayo niliyafanya vyema, na si kwa peke yangu, hila ni kwa kutoka pia kwa coaches pamoja na management ambayo tuko pamoja kule Kapsabet. So nawashukuru sana kwa sababu tulichangia wote kwa safari hii. Na kuweza kukimbia mbio hizo kwa muda huo ambao uliweza kufikia, ni jambo ambalo ulikuwa umelenga kufanya ama ilikuwa vipi kwako, na ulihisi vipi wakati ulipokamilisha mbio hiyo na ukapata kwamba umerekodi historia? Kusema kweli, kuja kwangu kimbia London Marathon ilikuwa kuja kushinda kama mwaka jana, lakini kulingana na matokeo yaliyotokea siku ya jana ilikuwa kama mshangao kwangu, kwa sababu sikuwa natarajia, kwa sababu nilikuwa najua nitajaribu kukimbia kuongoza tena,
lakini si kukimbia rekodi. Lakini kwa majaliwa Mwenyezi Mungu, yaliyotokea jana ikakuwa ni kukimbia muda wa chini ya masaa 2, na hiyo ilikuwa furaha sana kwangu. Na ukavunja rekodi. Umepokea pongezi kutoka kona zote za dunia, na ulihisi vipi ulipokamilisha mbio hizo ukagundua kwamba umevunja rekodi hiyo? Nilihisi vizuri sana, kwa sababu kimbia chini ya masaa 2 sio jambo rahisi, na kilichonikujia akilini mwangu ni furaha na kujiona kwa maana sana, kwa sababu ni kujiamini kwangu, ndio maana nikaweza kukimbia kwa masaa 2. So nilijiona vyema, na itakuwa ni jambo muhimu sana kwa maisha yangu. Bila shaka. Na una ujumbe wowote kwa wale vijana ambao wanatarajia siku moja watakimbia kama wewe, watavunja hata hiyo rekodi yako? Ujumbe ambao nawapa ni kila kitu inawezekana kwa wakati wake, na wakuwe tu na bidii kwa mazoezi yao, na wakuwe na nidhamu, na wakuwe na subira, kwa sababu haya yote yanaendana na kupata mazao mazuri au matokeo mazuri, na wataweza tena kuyafunza hiyo muda ambayo nilikimbia jana. Pongezi za dhati kwako Sebastian Sawi. Amezungumza hapo na mwandishi mwandamizi wa BBC Anne Soi. Kamanda wa vikosi vya ndege zisizo na rubani za Ukraine anasema anavizuia vikosi vya Urusi kusonga mbele kwa kuua takriban wanajeshi 30,000 ndani ya mwezi mmoja. Robert Brovdi, anayejulikana pia kama Magyar, ameiambia BBC kwamba kila kifo kilithibitishwa na kurekodiwa kupitia picha za ndege zisizo na rubani. Miaka 4 ya mzozo huo, Urusi inajitahidi kuendelea kujiimarisha, ikiamua kuajiri wafungwa kati ya walioandikishwa ili kuingia katika vita hivyo katika mstari wa mbele. Zaidi na Veronica Mapunda. Mashahidi wamezungumzia juu ya mateso na uvunjaji wa sheria katika jeshi, na mara nyingi askari walichukuliwa wengi ili kutosheleza hitaji lililopo kwenye vita hivyo. Afisa mmoja wa Ukraine amesema mashambulizi ya masafa marefu ya ndege zisizo na rubani kwenye vituo vya mafuta vya Urusi pia yataendelea, kwa sababu yamepunguza kwa kiasi kikubwa mauzo ya mafuta ya Moscow. Ukraine imekuwa ikiimarisha mashambulizi yake ya kina kama haya kwa wiki kadhaa, yakilenga vituo vya usafirishaji wa mafuta. Kamanda mmoja wa mifumo yote isiyo na rubani ya Ukraine ameiambia BBC kwamba mashambulizi kama hayo yataongezeka, na kudai kuwa vikosi vyake vya ndege zisizo na rubani pia vinazuia kusonga mbele kwa Urusi kwenye mstari wa mbele kwa kuua idadi kubwa ya wanajeshi. Rais Volodymyr Zelensky ameyataja mashambulizi hayo makubwa kuwa ni janga kubwa kwa Moscow na kusababisha hasara kubwa inayofikia makumi ya mabilioni ya dola katika sekta yake ya nishati, licha ya kuongezeka kwa bei ya mafuta duniani hivi karibuni. Ongezeko la mashambulizi hayo ni sehemu ya teknolojia. Ndege zisizo na rubani zinazozalishwa nchini Ukraine zinakuwa na bei nafuu na huruka mbali zaidi ya kilomita 1,000, na nyingine tayari huenda mara 2 zaidi. Mbali na wanajeshi na uzalishaji, usafirishaji wa nishati nchini Urusi ni miongoni mwa maeneo yanayoshambuliwa zaidi. Wakazi wa Tuapse kwenye pwani ya Bahari Nyeusi nchini Urusi wanalalamikia mvua yenye sumu baada ya wimbi la pili la mashambulio makubwa kwenye kiwanda cha kusafisha mafuta ndani ya siku kadhaa. Wakati hayo yakiendelea, Korea Kaskazini imefungua jumba la kumbukumbu ya wanajeshi wake waliouawa wakipigania Urusi dhidi ya Ukraine, huku viongozi wakuu wa Korea Kaskazini na Urusi wakiahidi kuendelea na ushirikiano zaidi. Nchi hizo mbili hazijafichua idadi kamili ya wanajeshi wa Korea Kaskazini waliotumwa, lakini idara ya ujasusi ya Korea Kusini ilikadiria kwamba mwaka jana Korea Kaskazini ilituma takriban wanajeshi 15,000 na 2,000 kati yao waliouawa. Tangu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, Kim ameifanya Moscow kuwa kipaumbele cha sera yake ya kigeni kwa kusambaza wanajeshi na silaha. Kwa upande wake, Korea Kaskazini iliaminika kupokea msaada wa kiuchumi na misaada mingine kadhaa kutoka Urusi. Naam, kwingineko ni mamlaka za baharini zinaonya juu ongezeko la tishio kwa meli katika pwani ya Somalia baada ya meli ya mizigo kuwa ya hivi punde zaidi kukamatwa katika kitendo kinachohusishwa na uharamia. Operesheni ya kibiashara ya bahari ya Uingereza imetangaza kiwango cha tishio katika eneo hilo kuwa kikubwa baada ya matukio ya uharamia kuendelea kukithiri, huku taarifa zikisema meli hiyo ilikamatwa na kuelekezwa kwenye eneo la bahari ya Somalia siku ya Jumapili. Hamid Abubakar na taarifa zaidi.
Utekaji nyara wa Jumapili ulitokea maili 6 baharini kutoka Garakad, Somalia. Mpaka sasa meli 4 zimelengwa katika matukio yanayoshukiwa kuwa ya uharamia wiki iliyopita, ikiwa ni pamoja na meli ya uvuvi na meli ya mafuta. Miaka 3 iliyopita uharamia ulikuwa umekaribia kumalizika kabisa katika eneo hili la bahari ya Hindi, ambalo wakati mmoja lilijulikana kwa utekaji nyara, lakini tangu wakati huo hali hiyo imerudi tena. Shirika la Uingereza la biashara za baharini UKMTO limetoa taarifa, na hapa ninanukuu: kutokana na kuongezeka kwa tishio la uwezekano wa shughuli za makundi ya uharamia, meli zinashauriwa kupita kwa tahadhari, mwisho wa nukuu. Shirika la UKMTO lilisema katika taarifa yake, ikibainisha kuwa hali ya hewa inaruhusu operesheni za boti dogo. Shirika hilo la Uingereza pia lilitoa onyo kuhusu utekaji nyara mwingine tofauti katika pwani ya Marejo kaskazini mwa Somalia uliotokea tarehe 21 mwezi huu wa Aprili. Maharamia pia waliteka meli ya mafuta ya Ona 25 ikiwa na mabaharia 17 waliokuwa wakisafiri karibu na pwani ya Somalia tarehe 22 Aprili. Hii ni kulingana na maafisa kadhaa wa usalama waliozungumza na BBC. Shukran sana Hamid Abubakar kwa taarifa hiyo. Msikilizaji, kumbuka kwamba matangazo yanapatikana kupitia FM, tovuti yetu, Facebook, YouTube, kupitia BBC News Swahili. Katika juhudi za kukuza na kutanua matumizi ya lugha ya Kiswahili, mataifa ya Afrika Mashariki yameendelea kuipa uzito mkubwa lugha hii adhimu, hasa katika elimu ya sekondari na vyuo vikuu. Ili kupata ufafanuzi zaidi kuhusu hatua ambazo zimechukuliwa mpaka sasa na utekelezaji wake, mwenzangu Halima Nyanza awali alizungumza na Ferdinand Ndahayo, mwalimu wa lugha ya Kiswahili na mwandishi wa riwaya na vitabu vya watoto kutoka Kigali, Rwanda, pamoja na Aida Mutenyo, mhadhiri katika chuo kikuu cha Kabale nchini Uganda, ambaye anaanza kuelezea nafasi ya Kiswahili nchini mwake. Lugha ya Kiswahili kulingana na katiba yetu, ibara ya 6 inasema kwamba Kiswahili kitatumika kama lugha ya pili. Kwa hivyo ni lugha ambayo inatambulika rasmi, japo hakuja kuwepo na sheria ya kuelezea ama kufafanua ni kwa jinsi gani na ni wapi itatumika rasmi. Lakini kwenye katiba imetajwa tu kwamba Kiswahili itakuwa lugha ya pili rasmi nchini Uganda. Hiyo ni moja. Pili, lugha ya Kiswahili ni lugha kama ya mawasiliano. Kitambo Kiswahili kilijulikana kutumiwa na jeshi, alafu kikapaka picha mbovu ile kwa jeshi, lakini huenda kwao walikuwa kwa mbele zaidi kuliko asasi zingine. Sasa hizi Kiswahili kinafundishwa katika shule za sekondari, shule za msingi, vyuo vikuu, sokoni, kila mahali Kiswahili kinatumika. Inategemea wewe ambao umetaka kukitumia unakitumia wakati gani. Rwanda Kiswahili. Kwanza Rwanda kama nchi ya Jumuiya wa Afrika Mashariki, Kiswahili tunakifunza darasani. Kimepewa muda sawa na Kinyarwanda na Kiingereza na hata na Kifaransa. Na pia Kiswahili kinatumiwa katika shughuli za biashara. Na sasa mjini Kigali, kwa sababu Kigali kuna uingiliano wa watu kutoka nchi tofauti za Afrika Mashariki. Kuna watu wanaotoka Kongo, Tanzania, Kenya, na kwa hiyo Kiswahili kinatumiwa kama moja wa lugha za mawasiliano sasa mjini Kigali. Na kwa shule kuanzia darasa la ngapi watoto wanajifunza Kiswahili ama wanafunzi wanaanza kusoma Kiswahili? Kuanzia shule ya sekondari. Shule ya sekondari. Ya msingi hawasomi Kiswahili. Hawasomi Kiswahili. Bado hawasomi Kiswahili. Sekondari ndo wanaanza na kujifunza lugha ya Kiswahili. Kutoka kidato cha kwanza, ukifika katika kidato cha 3, ukichagua mkondo wa lugha ndipo utaendelea na Kiswahili. Na ni kama katika chuo kikuu ukichagua mkondo wa lugha ndipo utaendelea pamoja na Kiswahili, lakini kwa ujumla ni kutoka kidato cha kwanza hadi kidato cha 3. Aida, kwa Uganda ama kwa nchi nyingine za Afrika Mashariki, Kiswahili kinapata nguvu ama kinakuwa kinazidiwa na lugha nyingine kwa sasa hivi? Ni vigumu kusema Kiswahili kwamba kitazidiwa. Manake Kiswahili mwanzo tuseme ni lugha ya Afrika Mashariki, kiko na walezi wengi, kwa hivyo kiko na mashabiki wengi. Kuna wale ambao wanakipigania, kuna wale ambao wanajua fursa na nafasi yake katika muungano wa Afrika Mashariki na hata Afrika nzima. Kwa hivyo Kiswahili kiko na nafasi yake na wala hakipigani na lugha
lugha yoyote ile, ila lugha zinajengeana. Kawaida lugha zinaweza kuishi kwa pamoja, alafu zikaleana zikakuzana bila kusema hii ina hadhi kubwa kuliko lugha nyingine. Kwa hivyo mimi naona kwamba Kiswahili kipo na kitaishi kadiri lugha zingine zinavyoishi. Tuangalie Rwanda, katika kuhakikisha kwamba Kiswahili kinakuwa, mbinu gani ambazo mnatumia zaidi na kufundisha mashuleni? Kama ulivyosema, maofisini unatumia Kiswahili? Kinyarwanda na Kiingereza na Kifaransa maofisini, lakini kuna majuhudi tofauti ya kukuza na kulinda lugha hiyo. Hebu kwanza niseme kama alivyosema kwamba kila lugha ina nafasi yake. Kuna Kinyarwanda ambayo ni lugha ya taifa na nafasi yake. Kuna Kiingereza na Kiswahili na kila lugha katika nafasi yake inakuzwa, ikalindwa. Ndio maana Kiswahili kilikuwa kifundishwa madarasani masaa mawili. Sasa hivi waliongeza masaa wanafunzi wanayokisomea darasani. Na msikilizaji, sana ikizidi sana huwa ni makosa sana. Kufikia hapo basi tunahitimisha matangazo haya ya Dira ya Dunia kwa siku ya leo. Shukrani za dhati kwa Isabella Mwagodi, Terry Chege, Phyllis Mwate, mwenzangu amekuwa ni David Nkia, mimi ni Caro Robi na hii ni BBC.